Hatimaye tupo kwenye episode ya kwanza inaitwa Love Lies. Karibu sana Mr. Informer, niko pamoja na wewe. Nikikupa chuma baada ya chuma. Hatimaye sasa Love Lies inaanzia hapa tukimwona mtoto mmoja mkali sana akiwa kwenye Insta Live akisalimia mashabiki zake. Mtoto anaitwa Yeobora. Nasema jamani, nimewamisi sana. Leo siko peke yangu. Salimia washikaji zangu hapa. Binti anajitambulisha, anasema mimi naitwa Kim Hana. Niko na mwana wangu wa nguvu sana hapa. Mwana naye akajitambulisha, anasema mimi naitwa Ryu Juha. Ah, yoksi Kimaba는 장난 없죠. Hebu jioneni jinsi mlivyopendeziana jamani. Haya, mnaendeleaje? Mimi kunyang bo. Mambo ni mengi sana. Ukiangalia sasa hivi nimejiunga na serikali ya wanafunzi. Mambo ni mengi sana. Lakini si uambie pia kama wewe na mimi tunatoka pia kimapenzi. Sisi라고 아주 난리 난. 네, 나이. Mmeshaanza. Kwamba mnakuaga na mahusiano pia mkiwa campus, eh? Ikkoden? Hata na mimi nina boyfriend pia. Hopji. 잠깐만 오고 있대. 씨 amesema anakuja, si ndio? Au bado haumpati kwenye simu? 짠. 조금만 봐줘. Yeobora ana boyfriend wake anaitwa Sonbuya. Kijana mmoja hivi ana mawenge kinoma. Sasa alimwalika kuja hapa watoke out pamoja. Pamoja na washikaji zake. Mwana mpaka saizi hajaonekana. Eh? Na leo utaona somo isoto bore. Unajua kesho bwana na mitihani asubuhi. Kwa hivyo inabidi niwahi kidogo kwenda kujisomea. Alafu unajua pia semester imeanza. Mangman dikele. Sasa si tuko online kidogo ndo mnaenda jamani. Chunde. Yuki kati suto basiku. Mimi nafikiri siku nyingine tutapata time tutakunywa pamoja kama hivi. Komashiti malago. Basi usije ukaacha pombe yangu hapo, nimeshakuwekea hapo. Sasa hizo ushapita miaka 20. Anamwambia hebu kunywa, kunywa, kunywa niwaoneshe watu kunywa. Ryu Juha anamwambia hapana, acha nitakusaidia. Lojemi. Wewe naye? Paka umsaidie. Everyone. 누구 잼 좀 있으신 분? 이분들 좀 드려야 될 것 같은데. 응? 어? 나 잠깐 도와드리고 올게. 나오나 나피기와 남식하지 왕고 안에 있어 도하. 아차 니가 이포케 시무이. 예. 마시 포아 투타오나나. 디브 암바베오 피차 리메안자. 타라티브 남네이. Bonge moja la tamthilia inaitwa Love Lies au unaweza kaita 2020. Karibu sana, niko pamoja na wewe. Sasa tunakutana na mtoto mmoja wa kishua. Kijana huyu hapa anaitwa Lian. Siku hiyo aligongana kidogo kibega au kupamiana ile na mtoto mmoja mkali anaitwa Chaida. Chaida he. Mtoto huyu kusema ukweli ni binti mmoja hivi wa geti kali. Lakini ukija kwa mwamba huyu hapa wa kishua anaitwa Lian J. Kijana anapenda sana muziki na nini. Kijana fulani hivi ambaye ana maisha yake kitofauti sana. Tayari ameshafikisha umri wa miaka 20 na ndio maana wakati mwingine kama unavyojua picha hizi za Korea mara nyingine unakuta zina jina zaidi ya moja. Sasa tukiiachia story hapo, tunaona binti huyu Chaida hii mama yake alitokea akamkamata hivi kwa hasira sana. Kidogo maza alimtandika kofi binti kwa kumuliza ni wapi ametoka majira kama haya. Mambo yote haya Lian G alikuwa akishuhudia kila kitu, lakini mwamba hakuweza kuingilia kwa maana alikuwa upande wa pili wa barabara. Na hivi ndivyo ambavyo picha linaanza. Basi inapofika asubuhi, bimkubwa huwa anampeleka binti yake chuoni. Kwenye gari wamechuniana kwa sababu jana maza alimtandika makofi. Akamwambia sikiliza nikwambie, inabidi uwe sawa. Mitihani ya mwisho imekaribia. Sasa ni lazima ufanye vizuri kwa sababu wewe ndio kwanza uko mwaka wa kwanza. Anamwambia mimi nataka uende ukasome nje. Kwa hiyo inabidi ukiwa na umri huu uanze kufanya vizuri. Acha kuzurura zurura na marafiki wasiokuwa na maana. Fanya vitu vyako. Yoki. Sobi 6시에 끝나지? 끝나면 바로 나와. Bimkubwa alikuwa ni mkali kinoma. Anamwambia anajua kama masomo yanakwisha saa 12, muda ukifika rudi nyumbani haraka. Tutawasiliana. Basi binti yake anamwambia sawa mama, kwa heri. Binti anaitwa Lian G. Binti moja geti kali mbaya kabisa. Basi usisahau kusubscribe, lakini vile vile hakikisha unaishare hii kwenye Facebook yako. Nitaenjoy sana kuona pia kama umeacha comment yako.
Chuoni ndio hapa na unaweza kuona kijana Lianji naye kumbe bana anasoma kwenye chuo kile kile. Kwa hiyo profesa mapema asubuhi alikuwa amekwisha fika darasani. Lakini kijana alikuwa na chati na mwanae mmoja. Anaitwa Park Taiwan. Ni detention ndio safari. Oya tuko pamoja na mwanao. Sasa inakuwaje unakuja au? Lianji. Basi Lianji akawa ameitwa kwa ajili ya kwenda kuchukua majibu ya mitihani yake. Oya inakuwaje? Ya unaenda unaenda wapi? Anamwambia mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo leo pia unakosa masomo mzee? Unaacha masomo? Si unaona pia profesa Shanza mambo yake hapa? Utakuwa unakosa masomo kila siku? Yeah. Eh ndio. Kaisa. Si ubaki? Jamaa akamwambia wewe baki bwana. Karaka. Basi haina noma wewe nenda, nenda. Ndiye. Utaipenda sana Love Lies. Dae kungane. Ijakaa kizee hii. Onjena. Hii ni ya vijana hii. Atari. Da. Dogo anasema mimi napendaga kuspend time yangu mwenyewe. Lakini wakati anapanda ngazi kutoka sasa akakutana na binti yule ambaye alimuona barabarani ENG. Lakini mwamba hanaga time na mtu. Tamshi shoto alikayo. Sasa tupate mapumziko sio? Hanikan. Inabidi muwe na magroup leo kwa ajili ya discussion. Baada ya break. Mtakuwa kuna makundi ya wawili wawili. Da. Sasa kila mmoja atafute team member wake. Sasa hivi ndo ambavyo uwaga na kuwaga mkiwa chuoni. Assignment na nini mnakuwa pamoja. Hapa tunampata kijana mmoja anaitwa Jung Hajun ambaye alikuwa anamfagilia sana Lianji. Unamwona Lianji yuko busy katika kujazajaza maswali. I mean majina katika karatasi wale waliohudhuria. Basi Jung Hajun hapa akamwambia nilijua tu itatokea tena. Mboka? Kitu gani? Mendele honja ania. Unapenda sana kukaa peke yako wewe. Mimi niko hapa kwa ajili yako. London. Na wewe kwa nini kila mara unapenda kukaa na mimi? Kabidi kijana avute kiti. Sasa namuuliza kwa nini nisikae na wewe? Dorongo sipo na ndugu. Na watu wengine si wanataka pia kukaa na wewe? Akamwambia kwa hiyo. Mimi nataka nikae na wewe. Pigone. Tunta. Anamwambia nimechoka sana binti, anamwambia inabidi upumzike. Tunawaso. Lakini bado tuna muda wa kutosha ujue. Yuzumi nuri chaji denne. Hivi bado unapendaga kusikiliza huo wimbo? Ah. Eh, ndio. Oye, inakuwaje? Hakyo? Oye, Eugene. Uko wapi? Ani, chao. Niko studio hapa. Kuro makyo ne? Vipi shule? Ah, nimerudi nyumbani. Leo tena umekosa masomo? Kanyang. E, ndiyo, kwa nini? Kende we? Kanyang, jomita naurago. Basi, kama vipi, tuonane mchana? Chakobu na uchobu. Kuna nini? Mimi na kazi hapa. Paka ni malizi. Kajukichi. Ah. Ndiyo, naamini sana kazi yako. Deku, unengoji? Unakuja? Bada, unengoji? Unakuja? Mwamba ikabidi ya mkatie simu. Mshikaji wake fulani hivi ambaye anaitwa Sonbuya anapenda sana kampani ya Lianji. Kama ambavyo unaona squeeze kila kijana ni kwenye bongo flavor. Vijana wanaandika mistari tu. Basi kijana naye huaga na skip masomo darasani, ana hepa zake, anaingia zake mjengoni mwae, mwao. Ni hapa ni kwake kabisa, ghetto kwake. Ambapo dogo ni producer nini, anatengeneza mangoma yake makali na mambo kama hayo. Sasa hige nae boundary예요. Basi Professor Squill alikuwa akifundisha somo kuhusiana na mambo yanayohusiana na mipaka au ukomo. Kijana sasa hapa Jungajunga anamwambia binti Chaida hii kwamba bwana mimi nina njaa kinoma. Kwa hiyo ulipenda tule pamoja sio? Sasa kwa hiyo ibon kwazenen jigume nao. Wakawa wamekubaliana. Basi wakawa wameachiwa assignment. Profesa akamwambia huu ndio mwisho wa masomo yetu kwa leo. Aka changan timonga kachi yino. Muwe na presentation baadaye, tutakuja tutadiscuss. Na nun paper gajeoseyo. Ne. Hivyo ndivyo ambavyo skwili darasa lilikwenda na mambo yakawa yamekwenda sawa kabisa. Teka kuroga kusipu. Moja ya kati ya assignment ambao walipewa ni ile ya kujitafakari kwamba wewe ni nani, unapenda kuwa nani katika maisha yako ya kesho. Binti naye alikuwa akijitafakari sana kwenye hii, ukizingatia mama yake anamtight kinoma. Sasa kunani?
Basi ilipofika 11 dakika 53, yani kabla hata ya saa 12 jioni, Maza kashatuma ujumbe. Bwa? Najua kama masomo yamekwisha. Mama mwenyewe ndio uniona? Vipi? Maza tena anakuja kukuchukua leo? Anasema ndio. Kwa nini? Basi kijana anamwambia kama vile unajisikia upweke, niko hapa kwa ajili yako. Mbona anaenda hiyo? Kwa mbali kule sasa Jung Ha-jo alikuwa amepeleka assignment kwa professor. Kugeuza shingo hivi. Anamwona binti yuko pamoja na huyu mwana. Kwa huyu mwana ni mkorofi kinoma. Kaja. Oh. Ai, 저 새끼는 저기 선배가 얘기하고 있는 Huyu mwana vipi? Mbona analetea miyeyusho mimi? 1학년 수업 혼자 재수강하니까. Akiwa amekaa pale basi yule binti mkorofi ambao tulimuona mwanzoni ambao wote tumempata kwa jina la Bike Yun. Akamwambia vipi wewe? Kwani unashobokea madem za watu ili iweje? Kosinya? Wewe unaye vipi kwani? 저 선배는 괜히 또 잘하네. 복학생이 됐나?